ili tuungane na viongozi wenu na tufanye ile kazi mulitupatia kupitia kwa kura zenu. Mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay, vile nimefika hapa leo, asanteni sana. Mimi nawashukuru sana kwa sababu tulikubaliana kama wa Kenya ya kwamba tutafanya uchaguzi bila ukabila na bila fujo. Mimi nawashukuru wananchi wa Homa Bay na wananchi wa taifa letu la Kenya kwa sababu tulichaguana, tukachagua MCA, tukachagua wabunge, tukachagua governor, tukachagua masenator, tukachagua rais bila ukabila na bila mambo ya fujo. Mimi nataka niwaambie asante sana. Mheshimiwa senator wetu wa hapa amesema maneno, akasema nyinyi mulinipimia mukanipatia kiwango ya apoyo, sindio? Lakini mimi naona hajasema vizuri, amedanganyana, kwa sababu ile nilitoka nayo hapa sio apoyo, ni oyeyo. Sasa mukiona oyeyo kweli inatoshana na mimi kweli? Hapana. Muko na deni nyinyi eh? Muko na deni. So lakini hata ni kama hivyo, mimi nataka niwahakikishie vile mumekisikia tukisema hapa mambo ya uchaguzi tumemalizana nayo. Mimi nataka niwahakikishie nyinyi, nikiwahakikishia Wakenya wengine wote, ya kwamba hakuna Mkenya, hakuna jamii, hakuna county